Hello, naitwa Gibson Mzuma. Karibu tena katika tutorial nyingine ya kuweza kuifahamu Microsoft Spreadsheet. Katika video hii tutakwenda kuona namna gani ambavyo spreadsheet ina apply zile mathematical operators. Kwa mfano alama za kujumlisha, kuzidisha na nini, kwa ule mfumo ambao tumeuzoea wengi tunasema magazijuto. Yenyewe inaweza kwenda kufanya kazi kwa mtindo gani iweze kukurahisishia zaidi pale unapokuwa unatumia application hii kwa ajili ya kuingiza taarifa, basi uweze kwenda nayo vizuri. Microsoft Excel ama spreadsheet ina namna yake pia ya kukokotoa, sio kwamba tu inachukua tu alama kama zilivyoingizwa na kuweza kuzifanyia calculations peke yake. Ni kwamba calculation zitafanyika, lakini inawezekana ukawa umepata jibu ambalo sio sahihi kama endapo ukuweza kufuata ile sequence ambayo inapaswa kuwepo katika namna ya kuweza ku deal na hizi na mathematical problems mbalimbali. Kama ilivyokuwa kwenye BODMAS, kuna kifupisho acronym hii ambayo inatumika kwenye Excel ya PEMDAS. PEMDAS ni kifupisho cha maneno ambayo yanatumika kama vile mabano, parenthesis, inasimama kwa P, kuna exponentiation ama kipeo, tuna jingine ni multiplication ama kuzidisha, division ama gawanya, vile vile kuna kujumlisha yani addition, na la mwisho tuna subtraction ama kutoa, ambapo ndipo tunapata kifupisho cha neno PEMDAS. Kwa hiyo hivi ndio namna ambavyo Microsoft ama spreadsheet program inaweza ikafanya operations zake kwa order hiyo. Lakini kuna kitu kikubwa kimoja tunatakiwa tujifunze. Hizi orders za operations zinavyokuwepo zinakuwa zipo kwa mtindo huu ufuatao. Maana yake ni kwamba ni lazima unapofanya application zako uweze calculations zako unavyokokotoa hesabu, lazima ni kitu hiki uweze kukitilia maanani, kwa sababu ni kitu cha msingi. Kuna na sehemu ya kwanza kabisa inachukuliwa na kipeo. Kwa kipeo lazima kitachukua nafasi ya kwanza. Sijazitaja brackets hapa na sababu ya msingi ya kufanya hivyo. Lakini sehemu ya pili inabebwa na alama ya zidisha pamoja na nafasi ya kugawanya. Hizi zote mbili zinakuwa kwenye level moja. Maana yake ni kwamba kimoja kikimtangulia mwenzake kinaendelea na operation kama kawaida. Maana yake ni kwamba kama hapa zidisha kitangulia, basi utaanza na kuzidisha ndio utakwenda kugawanya, lakini vile vile kama ni kugawanya kututangulia, basi utaanza na kugawanya ndipo kutafuata kuzidisha. Ndio sababu ya kwa nini zinakuwa kwenye level moja, na jibu utakaolipata litakuwa ni jibu lako sahihi. Level nyingine ni level ya tatu ambayo inachukuliwa na alama ya kujumlisha na kutoa. Na venyewe kama ilivyo kwenye kuzidisha na kugawanya, vivyo hivyo atakayemtangulia mwenzake ana operate na yule anayefuata atafuata mwisho. Nafasi ya 4 inachukuliwa na ampersand, ambayo tunasema kwamba hiki ni kiunganishi ambacho kwenye Excel functions inatumia kama concatenation. Na nafasi ya mwisho ambayo ni nafasi ya 5 inachukuliwa na alama ya sawasawa, ndogo kuliko pamoja na kubwa kuliko. Na zenyewe ni hivyo hivyo. Atakayemtangulia mwenzake basi anaanza kufanya kazi bila kuangalia kwenye order ya neno PEMDAS nani ametangulia mwenzake. Kwa hiyo kiujumla iko hivyo. Bracket tunatumia wapi? Endapo utaona kwamba kuna uwezekano sasa, kuna umuhimu wa kutumia bracket, ni ambapo pale kuna wewe mwenyewe unataka kwamba wewe unaenda kudefine kwamba mimi nataka Excel cha kwanza ijumlishe hizi, halafu ndipo tuje kumalizana na hizi, basi pale utatumia bracket. Sasa tulisema mwanzo kwamba pale kabla tujaingiza formula ama function yoyote lazima tuanze na alama ya sawasawa. Kwa nini tunatumia alama ya sawasawa? Alama ya sawasawa tunaitumia ili kuweza kuiambia spreadsheet kwamba bwana, hiki ninachokiingiza mimi ni formula, kwa hiyo jiandae kucalculate. Kwa hiyo na pale automatically itahesabu chochote ambacho utakianza na alama ya sawasawa itatambua, Excel itatambua kwamba wewe unataka kufanya hesabu, na hivyo itakuchukulia kwamba hii ni formula. Kwa hiyo itakukatalia wakati unaanza kuingiza kitu sio formula, hiyo itakwambia umeingiza formula, na wakati sivyo, as long as utakuwa umetumia alama ya sawasawa. Baada ya kuona namna gani order hiyo inaweza ikawa pale endapo Excel inataka kuanza kufanya calculations, basi tuingie katika sehemu ya mifano. Kwa mfano tuchukulie formula hizi ambazo ziko hapa pembeni. Katika formula hizi tunaona kwamba kuna 30 plus 20 mara 5. Sasa ukishaingiza tu alama hizi kwa mtindo huu na unategemea kupata jibu,
Excel inachokifanya inafanya kitu gani. Katika hali hii hapa ni kwamba inaenda kuangalia kati ya jumlisha na kuzidisha ipi inaanza, na ukiangalia pale kwenye eneo letu utakuta multiplication imekuwa inaanza kwanza kabla ya addition. Kwa maana yake yenyewe inafuata nafasi ya 3. Hivyo ndicho kitu ambacho itaanza nacho. Kwa tutaweka equal sign kwa mfano, na tutaanza na kuzidisha kwanza, alafu ndipo tutakwenda kwenye kujumlisha. Na tutaanza kuzidisha, tutasema tutaanza kuzidisha ndani ambayo itakuwa ni 20 mara 5 na tutaifunga kwenye brackets, alafu tutajumlisha na alama 30 ambazo ziko pale. Automatically jibu lako litakuwa ni 130, na hili ndio jibu sahihi. Kwa baada ya kuwa tumekuja kuipata hii alama zetu 130, tunachoenda kukifanya ni kuangalia alama zetu zilizoko hapa. Kwa maana yake ukija kuangalia P ni parentheses ndizo zinazoanza. Kwa maana yake tutaanza kwa kuanza kuzijumlisha kwanza alama zilizomo ndani ya parentheses, ambazo zitakuwa ni 30 iliyoko pale plus 20, ambao tunajua automatically hii itakuwa ni alama 50. Na zikisha kuwa hivyo, tutakwenda kuzizidisha mara 2 na jibu lako litakuwa ni alama 100. Kwa jinsi ilivyo hapa ndivyo jinsi namna itakavyokuwa. Kingine katika hii hapa ni kwamba tutakwenda kuona ni 20 gawanya kwa 2 toa 5. Na hapo ukija kuangalia sasa utaona kwamba division ambao ni kugawanya ndiyo inaanza kabla ya subtraction ambao ni kutoa. Kwa maana yake katika formula yetu hapa kitakachoenda kufanyika ni kwamba tunajua kabisa namna ambavyo program hii itaweza kutoa majibu sahihi ni kwamba itaanza cha kwanza kwa kuchukua 20, itaigawanya kwa 2, na baada ya hapo itakwenda kutoa kwa 5, ambapo jibu litabaki kuwa 5. Haitakuwa na shida katika hilo na mambo yatakuwa yameenda vizuri. Na katika sehemu hii hapa sasa ukija kuangalia katika sehemu hii hapa kidogo kuna challenge. Hapo ukija kuangalia utaona kwamba division na multiplication ni kwamba multiplication kwenye muonekano imeonekana iko nafasi ya kwanza tofauti na division ambayo ndio inamfuatia multiplication. Lakini kwa namna mfumo ambao unatambua na unafanya kazi ni kwamba kwa sababu hizi mbili zimefuatana serially, baada ya mmoja akafuata mwingine, wako kwenye level moja. Mimi kinachoenda kufanyika hapa ni kwamba unaanza kutoka kushoto kuja kulia bila hata kuweza kuona kwamba kwa kwamba kuna hiki kitu kimefanyika hivi, kwa nini nisianze na division nikaenda huko? Hapana. Kwa hiyo utakachokifanya hapa utaanza na kushoto kwenda kulia, kwa maana ya kwamba tutaanza na kuangalia kama jinsi ilivyo. Tutaona kwamba hii ni 15, tutaigawanya kwa ile 5 and then tutazidisha kwa 10 na jibu letu litakuja kuwa ni 30. Unapokutana kwamba kwa mfano imeanza division na addition, basi utaenda hivyo hivyo. Ukikutana na addition pamoja na subtraction, basi itaenda hivyo. Lakini kama subtraction yatamtangulia addition, na utaenda nayo vivyo hivyo, na bado spreadsheet itakuwa imetambua kazi zako vizuri. Katika hii sehemu ya mwisho hapa kinachoenda kufanyika ni kwamba ni 20 gawanya kwa in brackets 10 times 5. Kwa kinachofanyika hapa ni kwamba lazima tujue kabisa, cha kwanza ni lazima tuanze kuzizidisha zilizomo ndani ya boxi, ambapo kuzifanyia kazi, ambapo ni 10 times 5. Hizi zimo ndani ya boxi letu, na ambapo tukiangalia ni alama 50 ndizo zilizopo. Kwa hiyo maana yake nini cha kufanya hapa? Maana yake kama ni alama 50, ambapo itakuwa ni 20 gawanya kwa ile alama 50, ndipo tutakuja kupata alama 0.4. Tofauti na endapo tutaona kwamba tuseme tuanze na kuchukua 20 gawanya kwa 10, alafu baadaye tu times 5, ambao actually unajua moja kwa moja jibu lako litakuwa ni 10, ambayo itakuwa ni wrong answer. Kwa hivi ndivyo namna ambavyo mathematical operators zinakwenda kwa order hiyo, kwa sequence hiyo, kwa kuangalia ukubwa wake, seniority zilivyojipanga, lakini kwa zile ambazo zinakuwa ziko kwenye level moja, basi endapo itatokea moja yule wa pembeni ameanza kabla mwingine, operations zinafanyika kama kawaida jinsi ilivyo, na mambo yanakuwa yamekwenda sawa sawa na jibu lako linakuwa liko vizuri. Asante kwa kuwa nami katika tutorial hii. Naomba tukutane katika tutorial nyingine ambako tutakwenda kuangalia ni namna gani tunaweza tukafanya cell reference, kwa sababu ni vizuri sana kuelewa aina za cell references zilizopo, kwa sababu katika ukokotoaji wa
masuala ya takwimu na hisabati, cell reference ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kutuletea majibu yaliyo sahihi. Hadi wakati mwingine kwa video nyingine, na kutakia siku na ufuatiliaji mwema wa tutorial hii.